Alikimbia uchi usiku akalala fofofo, asubuhi asubuhi akapata aibu kubwa. Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Meshindwa bade mimi mji basi, mimi mji basi, sikuchuka. Huyo ni mchawi. Huyo ni mchawi. Ndio mchawi anakimbia usiku. Anakimbia uchi sio? Alipewa chakula na bibi. Akatoa nguo. Akaanza kukimbia uchi. Piti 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 piti. Akachoka. Akachoka. Akasema usiku bado ni mchana. Sasa wacha nilale kidogo, nikae hapa kidogo, baadaye nitapumzika, nitarudi nyumbani. Pale alipoketi akashika na usingizi mzito, akalala fofofo. Alipoamka amekuta kama kumepambauka, jua iko juu na iko pale na ako uchi. Akapata aibu kubwa, manake watu wanatembea hapa wakamkuta yeye kama ako uchi, sio? Huyu ndio Jubilii. Jubilii wamelala miaka minne, wamelala tu fofofo. Wakiamka wakakuta kama hakuna mradi yoyote wamefanya. Sasa wanakimbia kila mahali, akikwenda Meru zindua mradi wa kutenga barabara, kwenda pande nyingine zindua mradi ya kuchimba maji, na miezi imebaki ni miwili peke yake. Bado Uhuru anakimbia hapa na pale, anazindua miradi. Barabara gani utatengeneza miezi miwili? Iko hata hospitali imejenga na miezi miwili? Iko mradi ya maji utafanya na miezi miwili? Hakuna manake wameshika uchi. Hakuna nikeni Jubilii itafanya miezi mbili imefika. Mwambia Jubilii bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye Jubilii. Kwa hili ya kuonana. Ya kuonana. Tunataka. Wamefika. Tuko hapo. Hawa ni wandugu wetu walikuwa wamebaki nyuma, sasa wamefika. Tuko hapo ni ndugu Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi. Tunajua mimi ni Joshua. Unajua mimi ni Joshua. Kalonzo ni Caleb. Sasa tunaenda Misri, tunaenda Kanaani, sio? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Kuna mtu anataka kurudi Misri? Kuna mtu anataka kurudi Misri? Nani anataka kurudi Misri? Niona kwa mkono. Nani anataka kwenda Kanaani? Niona kwa mkono. Tunaenda Kanaani pamoja, na tutafika tarehe 8 mwezi wa 8, sio? Siku hiyo tunataka unarauka alfajiri kwenda kupiga kura, sawa? Sio? Vijana mnaenda kupiga kura alfajiri, na kina mama na wazee, sivyo? Na kulinda hiyo kura isiibiwe, sivyo? Kila kituo cha kupiga kura tunataka watu watano, tano tano, mwenyekiti,
katibu, mweka hazina, mama, kijana. Sawa? Sawa sawa? Siku hii ya kupiga kura mnaramuka alfajiri. Kingia kule kunakuwa na register pale. Kipiga, tip, tip. Sawa sawa? Tip-tik, sawa? Ikipiga saa tatu, wanatoa hiyo rekodi. Wanaangalia nani amepiga, nani hajapiga, sawa? Wale hajapiga, vijana wanapewa nyumbani, wasaka watoa nyumbani waje wapige kura yote, sio? Nataka kila mtu apige kura, sawa sawa? Sawa sawa? Alafu ikipiga saa ile, anahesabu, tunahesabu. Sawa, unajumlisha na tunajumlisha, unarusha na tunarusha, unatangaza tunatangaza. Sawa sawa, mara hii hakuna kuiba kura tena. Niko tayari, niko tayari, ndio tayari. Yule kwa mkono, yule kwa mkono, yule kwa tayari. Wacha niapatie Kalonzo na usali ya wasalimu nini? Mwondo humwondo, sawa? Mwondo? Mwondo pia chini na juu. Afisi diwe fliko jikwe. Ama mweki, kinga waya mweki. Pase. Watu wetu wachoga mugani. Hapa mnajua mimi Mutharaka, Mkamba, Mumeru. Mchuka, Mumembe. Nikiwa hapa niko nyumbani, ni kweli si kweli? Wangapi anasema Kalonzo yuko nyumbani hapa? Kwa hivyo nina furaha sana kwamba mmetukaribisha. Kilichoko ni kwamba tunataka sisi safari hii wa Kenya wakae kama kitu kimoja, tusije tukagawanywa kwa misingi ya kikabila. Ukiangalia sisi wananazo nasema Kenya iwe kitu kimoja. One nation, one people. Kwa hivyo hapa Chuka umeendelea vizuri. Chuka University, barabara hii moja ya zamani. Mimi nilikuwa naenda kusoma Meru School. Alikuwa tunapita hapa na OTC zamani zile. Lakini tumeona vile hatua bado ni nyingi za kufanyika. Shida iliyoko Kenya saa hii ni kwamba maisha yamekuwa magumu sana. Si ni kweli? Hata nyinyi ambao mnalisha Ikamba, unajua bila Chuka hakuna Kalonzo, mimi nakufa njaa. Si ni kweli? Lakini hata nyinyi sasa mna njaa. Ni kweli si kweli? Ukiona rafiki yangu mwalimu anaitwa Mudhomi alisoma Ketwisku, na anajua mkimuuliza mjumbe ambaye anataka gavana wenu ataeleza Kalonzo ni nani. Na kwa hivyo lazima zote tushikane safari hii. Aswa sisi ambao tulikuwa kitu kimoja mkoa wa mashariki. Kutoka Marsabit mpaka Kibwezi. Ni vizuri sasa tuanze kujua sisi ni jamaa moja. Hapa hakuna Mkamba, Mutharaka, Mumwembe, Mchuka, Mumeru ama Mkamba. Ama hata hivyo Kenya yote. Kenya yote. Kenya moja. Wangapi anasema unga lazima bei irudi chini pamoja? Na najua kwamba hawa ndugu wamewaelezea. Mimi mnakumbuka nilikuwa waziri wa elimu for 3.5 years. Ndio tukabuni ile mpango wa free primary school. Sasa timu hii bado tukisema September hakuna mtoto kutoka Chuka ama Tharaka Nithi ambaye mzazi ataumia akiulizwa karo ya form 1 mpaka form 4. Hiyo tumepitisha na najua ndugu zangu hapa wamewaeleza. Kwa hivyo sisi tuna mpango kamili. Na Jumatatu Nairobi, angalieni runinga yenu, utaona mikakati ya NASA vile ambavyo tunataka sisi tuwe kitu kimoja. Tunasema safari hii hakuna mambo kuongea mambo ya fitina ama vitu kama hivyo. Kuna wengine wameanza kusema ati NASA tutafufua maneno ya ICC. Tunasema hiyo ilikufa na hakuna kurudi huko. Ni lazima wa Kenya tusonge mbele kama kitu kimoja. Lazima wa Kenya washikane pamoja. Na mimi leo nafurahi kwa sababu safari ile ingine wachungwa na ndizi
Nakumbuka tulisimama hapa. Eh, tukafika Meru hakuna kitu kali kama ndizi ambayo haijaiva. Tulipigwa na hiyo ndizi. Lakini leo naona hali ya uvumilivu. Na mimi ndio nawashukuru zaidi. Watu wa Tharaka Nithi. Asa mimi nikiwa mmoja wenu kusema kweli. Kwa hivyo wangapi watatupigia Raila ukipigia kama wataki Raila ukipigia Kalonzo mpigia zinakwenda. Wangapi watapigia Raila na Kalonzo? Na mjue pia hii ni timu moja. Utakuwa pia na furahi juzi kwa wewe bwana NASA. Umenikumbusha vile rafiki yangu Kiraitu alipata shida. Kiraitu alienda akasema hii kitu inaitwa NASA sitakusikia. Ai! Wote wakaimba NASA, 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 NASA. Kwa sababu sisi tunataka kitu kimoja. Lakini hao wote ni ndugu zetu. Ni ndugu zetu hawa, tunaomba tu tushirikiane safari hii kusiwe na wizi wa kura. Na vile ndugu Raila ameelezea mipango ni kamili. Sisi wa Tharaka Nithi tusikubali kutumiwa ili hiwe sisi tunaweza kutumiwa kwa njia moja bila kujua. Watu waongeze kura zetu waseme ni za Jubilee ama ni za NASA. Kura yako iwe ni kura yako. Kwa hivyo Mungu abariki sana. Unataka kusikia bwana NASA? Unataka kumsikia? NASA hao. NASA hao. Musalia Mudavadi. Watu wa Chuka mjambo. Uko tayari? Unajua hii ishara ya NASA? Mitwenge. NASA hawa. Chuka NASA hawa. Tharaka Nithi NASA hawa. Wakenya NASA hawa. NASA wote. NASA kabisa. Sisi kama Wakenya tunataka Kenya moja. Tumekuwa tukisema tunataka kura ya amani. Na pahali tunaenda tunahubiri amani. Ushindi ni kwa debe, sio kwa vita. Kwa hivyo sisi tunawasihi kama NASA mtuangalie sawa sawa, kwa sababu tunataka Kenya iwe Kenya ambayo itaheshimika katika ulimwengu baada ya tarehe 8 mwezi wa 8. Hiyo ndio lengo letu. Kwa hivyo hatutaongea mengi hapa, safari ni ndefu. Tutakaa eneo hii siku mbili. Na bado tuko na ziara ya kuenda. Lakini mimi nataka niwaambie kwamba kile ambacho kinauma raia wa Chuka ndio kile kinauma raia wa Kakamega. Kama kuna bei ghali ya chakula hapa, hiyo pia inatupiga huko. Kwa hivyo hakuna mambo ya kusema ni ukabila hapa. Na mimi nataka niwakumbushe, jana ndio ilikuwa siku ya mwisho ya bunge. Kwa hivyo sasa muko huru kabisa, na mtu asije hapa kumwambia yeye ndio mkubwa anamueleza mambo. Sasa nyinyi ndio wakubwa, na wakati wa kuamua umefika. NASA wote. NASA hawa. NASA hawa. NASA hawa. Asanteni sana. Uhuru must go. Uhuru must go. Uhuru must go. Uhuru must go. Naomba tupa